nafikiri Misa Tanzania mwaka 2017 niliwahi kushiriki kwenye kutembelea nani finali vile vile katika Mayfair Plaza, na mwaka huu nafikiri imekuwa kubwa zaidi, imefanyika hapo Hyatt. Mambo. Poa, mambo vipi? Safi, unaitwa nani? Naitwa Geoffrey. Kai ni kitu gani na ni timu ambayo inahusika na nini sasa? Kai ni mshiriki wa Mr. Tanzania ambaye ni Noah Chembe. Lakini anajiita Kai, Kai TZ kwa sababu ni ndo brand yake anaitangaza kama inchi, anatangaza inchi kupitia Kai TZ. Sisi tunatokea Extreme Fitness. Extreme Fitness ndio gym yangu. Wote tupo pamoja kama team, wanafanya mazoezi kwangu hapa. Tumekuja kuwashangilia matwene wetu, mmoja wapo ni Omari Liombe, mwingine ni Obadia. Yes, kwa hivyo tupo hapa kuwapa support ya kutosha kabisa. Wanashiriki nini hao? Wanaingia kwenye Mr. Tanzania Most Muscular. Pembeni yangu ninaye bimdada ambaye amepotea kwa muda mrefu. Ni kwa nini amepotea alafu amekuja kuibuka leo grand finali? Amekuja kufanya nini na kitu gani leo ametuletea? Unaiongeleaje Mr. Tanzania 2019? Yes, good. Nimeona washiriki wako poa, Miss Physique, Mr. Physique. Yaani watu wamejipanga mo, wana munkari, wana ari. Alafu yani inaonyesha kwamba yani hata ukiangalia kwa muonekano sio tu kwamba hivi tu na msuri, lakini na urembo pia, right? Leo tutegemee kuona nini pale sasa? Tutaona pale Miss Ongagi. Aongee unafanya Stage Jean. Yeah. Huyo ni Baby Madara, nakwambia tukutane stageni kwenye grand finali. Mr. Tanzania toka imeanza, wewe ni mara ngapi sasa hivi kudesign? Ni mara yangu ya kwanza kuingia kwenye hii category ambayo ni ya kwa design, lakini nimekuwa ni official designer hii kampuni Philippine Entertainment. Kama kuna mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anatamani kuwa kama wewe, kuwa designer mkubwa, ni kitu gani ambacho unamwambia cha kumtia moyo? Moja, ajichunguze anapenda. Unajua kitu ukikipenda you will find the way. Sawa, hata kama ukikutana vikwazo gani, lakini utafikia, utaipigania ndoto yako tuseme. Ikiwa ni mwandaji wa mashindano haya Mr. Tanzania, haya ni mashindano ni ya mara ngapi sasa hivi? Huu ni msimu wa 6. Unaweza kutuambia tu kidogo changamoto ambazo kubwa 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 ambazo unazipitia mwaka jana, lakini mwaka huu kasema utaki kabisa zijirudie? Ni uchanga wa mchezo, bado mchezo haujakuwa mkubwa katika nchi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu kuhusu mchezo wenyewe, discipline ya mchezo, namna ya kula chakula, namna ya kuheshimu mazoezi na kitu kama hicho. Tumeona sasa hivi mmechukua Ma Mr. Fitness na Mr. Physique. Ni kwa nini mliwafikiria pia na wadada? Tumesimama na kwenye gender. Sababu lazima michezo mengi inashirikisha wanaume na wanawake. Sasa tulikuwa tumefanya gym tours nchi nzima, tumezunguka katika shule za sekondari, vyuo na gym binafsi. Tumegundua kama wanawake wengi wanafanya sana mazoezi lakini hawana kitu cha kuwamotivate, lakini wanaume wengi huwa wanafanya mazoezi ila kuna kitu kinawamotivate kwamba tunatayarisha mashindano, alafu wanajua kabisa kwamba kipindi fulani nitafanya nini. Ni vigezo gani ambavyo mnaviangalia zaidi katika Mr. Tanzania? Kuna vigezo viko vingi, lakini kimoja, kuna mgawanyiko wa sehemu nne. Kuna kitu kinaitwa symmetry. Mwili uwe umejengeka kuanzia shingo, mkono, kifua, tumbo, paja na mguu chini viendane. Alafu tunaangalia vitu vingine, mkatiko wa mwili, cutting zile. Ni vitu vingi sana, discipline ya mtu. Tuendelea kushuhudia mshindi au ni nani leo ataondoka na kitita kile cha namba moja kabisa. Miss Fitness, Miss Physique, Miss Fitness, Mr. Physique na hata vile vile Mr. Tanzania 2019. Mimi ni Angel Da Silva, lakini tuendelea kuwasiliana mengi na tuendelea kujua mengi hapo baadaye nitakapokuja na mshindi au washindi wote.